Welcome back to the Touchline, where we tell you everything to do with sports, especially Kenyan football, and we love our local football. That's why today in studio, I am joined by players and a coach from the Soccer Star Academy to discuss local football, the academy, and everything. Coaches, tukianza na wewe. Karibu sana kwa studio. Naelewa umechezea clubs kadhaa hapa hivi Kenya, umecheza Sofapaka, umecheza hapa Sony Sugar. Hebu tueleze maisha yako ya mpira imekuaje? Kwa majina ni Coach Idris Ndikumana. Former goalkeeper Sofapaka, because Sofapaka ndio nimecheza sana. Lakini nikienda Gor Mahia narudi Sofapaka. Nikienda Sony Sugar narudi Sofapaka. Nikienda Modern Coast narudi Sofapaka. Tatu inaweka kwa Sofapaka. Priority make legend to Sofapaka. So tuseme wewe ni mtu wa Sofapaka, umeichezea kabisa. Ya ulikuwa part of the team yenye ya Sofapaka yenye ilisumbua pale hapo 2008 to 2010 hiyo. Mimi nilikuwa kuanzia 2014. Sawa. Lakini tunajua Sofapaka imekuwa team yenye imekawia kwa Premier League ya Kenya. Ni ngumu sana Sofapaka ishuke. Mbona hivyo imekuwa hivyo? Unajua football ya Kenya imeharibiwa, si Sofapaka pekee. Ukiangalia hata hizo team strong zote, unaona nguvu imeisha. Because ukiangalia miaka 10, Gor Mahia ina conk sana, hakuna team yoyote inajaribu kuwasogelea. Lakini ukiangalia before miaka 10, ulikuwa kutata Sofapaka inajaribu, unakuta FC iko hapo, unakuta Ulinzi inajaribu, unaona. Lakini hii miaka 10, Gor Mahia ina conk because football ya Kenya isharibika. Sana sana sababu ya finance. No, that way ukiona hata Sofapaka iko vibaya ni finance. Okay, na sponsors wamepotea. Sasa unakia kuta kila timu kabisa uwezo kulipa wachezaji. Unakia kuta first leg. Wachezaji ukicheza nao first leg, si ndio utamaliza nao league. Second leg wengine wameenda, wanaleta vijana juu sababu tu ya kumaintain team isiendelee na kucheza na games. Na sasa ndo tujenge tuhakikishe mpira wa Kenya inaendelea, ni lazima tu invest kwa watoto, tu invest kwa youth. Ndio maana leo studio umekuja na watu wako wa academy, watoto wako wa academy. So unaweza tuambia kidogo kuhusu Soccer Star Academy? Soccer Star tulianzia Isili, California. Isili. Mtaa inajiita California hapo. Ilikuwa 2016. Lakini hapo nilikuwa bado nacheza Sofapaka. Nilikuwa na legend coach wa KCB. Tena legend wa Bandar, coach Richard Shedu. Ndio aliniintroduce kwa coach. Nilikuwa kama msaidizi wake, makati alipata injury akikuwa Bandari Mombasa ya mguu. Na alikuwa bado iko na academy. Apati kuwa coach, alikuwa na academy. Sasa because mimi nilikuwa naishi tu hapo karibu na kwake, ndio akaniintroduce akasema venye iko na injury hizi weza kuenda kiwanja, ndio akanianzisha hivyo kuanza kuwa coach. Kuanzia hapo ndio nikakuwa coach. Hiyo ilikuwa inajiita Star Soccer. Sasa tukimalizana naye nikianzisha yangu, nikaona watu wameshanizoea kwa hiyo brand ya Star Soccer. Sasa kuchange mara moja Star Soccer nitafute nyingine jina, na nishajibrand sana because mimi nilikuwa champions wa Kadenge Cup. Unaona nilikuwa nishakuwa brand kubwa. Ndio tuka twist tu kidogo Soccer Star kwa Star Soccer. Na naona watu wamekuja, watoto wamekuja na jezi. So guys, welcome to the show. We are happy to have you here, and we understand you guys are aspiring footballers, so maybe do a brief introduction, tell us your name, tell us who your idol is, where do you play, and why do you want to play football? Starting with you, Zach. Well, my name is Zachary Kamashede. I'm 8 years old. I started football when I was 2. My first football academy was Arsenal Little Kids League. I think that's what it's called. And my idol footballer is Messi. Okay. And my dream is to become better than him. To do better than Lionel Messi. Yeah. That is an amazing dream, and we hope you can achieve it. You've said that you've played for Arsenal before. Yes. That means you also support Arsenal. Yeah. You love Arsenal? Yeah. Oh, nice, amazing. Arsenal and Liverpool. Both Arsenal and Liverpool? Yeah. Okay. Yes? My name is Abbas Abdurrahman. So I joined Soccer Star around 2022, early October. Yeah. So I've been with it for a while now. I'm 12 years old. I play 10 or 8. So both, and I'm captain of the under 13 team. Nice. Who is your favorite 10 or 8 in world football? Bruno Fernandes. So we can presume you're a Manchester United fan. Yeah. That's amazing. And how old are you? 12. 12. That's amazing. Captain of the under 13. Lovely achievement. Yes. My name is Mason. I'm 8 years old, and I started joining Soccer Star when I was somewhere in 2023. Yeah.
in the early December. Yeah. And I'm 9 years old. My favorite team is Real Madrid, and my favorite player is Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Yes. That's amazing. And how old are you again? 8. You're 8 years. Lovely. Yes. Hello. My name is Sufyan Ahmed. I joined soccer in around late December. I'm 12 years. And my idol is Cristiano Ronaldo, and I'm a Man City fan. You're a Man City fan, and your idol is Ronaldo. Yeah. You should switch to Man United. Consider it. And I was just speaking, and Zach said that his aspiration is to become a better player than Lionel Messi. Maybe I'd like to hear from the rest of you, your aspiration. Where would you like to go with football? Because you're still young, and you have the whole world ahead of you. Abbas, where would you like to go with football? So, for me, the player I look up to most is Bruno Fernandes. So, yeah. I plan on being more like him or even better than him. Yeah. And God willing, one day I'll get to play for Manchester United. And once I get there, there's no going to other teams. United through and through. Yeah. Lovely stuff. Mason? I want to be like Ronaldo or even better than him. Yeah. To like surpass him in football or one day play in Real and never join another team. You don't want to leave Real Madrid? No. That's amazing. I would like to be better than Ronaldo. Yeah. And the team I want to go is Man City, and I would stay there. You will leave Man City? No. So Messi and Ronaldo and Bruno have a lot of competition coming up for them. So coaches, yes, it will ease and our toto afike hizo levels. Academy training iko aje, wana train sangapi, kama mnawapangia vitu zingine. Hebu tuelezee sasa hiyo dynamic yao ya kutrain ndo afike levels za kucheza ball huko. Sisi kikuwa holiday huwa hatukua kina stop trainings. Yeah. Labda Sunday pekee ndio tunapatiaga time ya kustop. Yeah. Maki tunakuwa na hiyo schedule zetu zinafuata, kuna za holiday na kuna hizo za school zikiendelea. Yeah. School kiendelea tunatrain huwa mara 3 kwa wiki. Okay. Because lazima tuwapatie pia watoto time ya shule. Yeah. Unaona, knowledge very important. Si tu ball, unaona. Yeah. Sisi kama soccer star hatuangalii ball pekee. Tunaangalia kwanza discipline pia na shule za watoto. Unaona? Yaani ni academy, si tuko proper academy. Okay. Yaani yenye ina run kupitia kila kitu. Aya. Unaona, tunaanzia kwa discipline ya mtoto, kwa shule, unaona, hadi kwa football. Aya. Yeah. Na pia ningeuliza vile, sasa ulikuja stars, kutoka star soccer hadi soccer star sasa. Nini umeweza kuachieve sasa na soccer star enye tunaweza angalia, tuseme, enyewe kwa chare, kazi imefanyika? Kitu ya kwanza, sisi tu achievement, si mbaga saa hii tuko ma defending champions wa Kadenge Cup. Kadenge Cup. Saa nikakuwa best coach. Because tumewin Kadenge Cup, girls and boys. Na ikukua rahisi, because ilikuwa tournament imechezeka siku mbili. Yeah. Na unakuta ilikuwa makati ya mvua. Yeah. Unaona? Yeah. Sasa na coach hakuna assistant coach, because assistant coach wangu alikuwa na mademu. Yeah. Na mimi nilikuwa na machali, na timu zote zinaenda hadi final. Oh. Unaona? Sasa hiyo kwanza ndio achievement kubwa niko nayo. Yeah. Same niko na, kwa hiyo under 20 yangu kuna watoto 4. Yeah. Nimeiba hadi national team. Yeah. Under 16. Mm. Ile ilikuwa ende kurepresent Kenya, Spain, lakini mambo ya corona kaingilia wakati. Yeah. No, niko hivyo pia. Yeah. Kwa hii sasa, kwa hii generation hii ndio nasema new generation. Yeah. kuna watoto kadhaa. Yeah. Baadhi ya watoto wangu waliskotiwa, sportiwa, nasema kusportiwa ama scoutiwa, kusikotiwa wameskotiwa hapa juzi. Yeah. Na Mungu akijalia hii December, baadhi yao wanaweza pata scholarship US na sponsorship ya kuendelea boli yao. Aya. Sasa kwa hii academy level inafika hadi ngapi? Senior TB kama inakatikia under 20? Sisi unajua sasa ukifika kwa, ikisha kwa under 20, hapo ndio nguvu yetu inakatikia, because hatuna sponsor. That you know, ni soccer star tu hivi ina sponsor. But aim yangu na dream yangu, because unajua sasa hii watoto wanaingilia miazarati. Na age mbaya sana ni ile age, ukamate mtoto kwa hii miaka ikishafika kwa 18, 19 ndio inakuwa age mbaya. Kisha sasa mtoto unakuwa kama una release hiyo miaka yote. Sasa unaona mtoto, unaona. Yeah. Sasa tukipata ma sponsors, naweza penda watoto akifika under 20,
bado anaendelea ile level iko anacheza league fulani, anacheza league fulani, anaweza toka hapa anaenda, unaona? Hiyo ndio inakuwa aim yangu, lakini sasa unajua mkono mmoja itaweza, unaona? Lakini tukipata sponsors, tukipata mdhamini, tunaweza kusema hao watoto hata wasitoke hapa, acha waendelee nacheza until, because ukiangalia vizuri Kenya inaharibiwa sana. That way unaona ta economy ya Kenya inaendelea nacheza sana because my youth. Ukiangalia Brazilia utasema wako na utajiri kubwa hivyo, lakini wana invest sana kwa mayouth. Unaona? Yeah. Lakini ukiangalia hizi countries za Afrika tunatupa mayouth sana. Yeah. Unaona? That way unaona majenzi wanakuwa because ukiangalia tukiwekeza sana kwa sport. Yeah. Ukiwekeza sana kwa sport. Yeah. Hakuna story ya majenzi because tuna basket, tuna football, tuna tennis, tuna michezo mingi, unaona? Watoto watakuwa na makazi, watoto watakuwa busy. Sasa kusema waendelee hizi vitu ya miazarati, hiyo nini ya majenzi, au watakuwa na time. Naam, sijui kama unani understand. Nimepata, nimeelewa. Udhamini ni muhimu sana. Watu wapate hiyo pesa, ndio pia unajua equipment ya bole kwa ngi bei rahisi. Lazima itafute na pesa ya kutosha, ndio ikiwa ya kutosha kila mtu. Sana sana kwa hii miaka ya watoto juu. Hapa ndo mpira wanafunzwa vile watacheza maisha yao yote. So lazima udhamini ikue. Na kwa hapo ningependa kuuliza kwa hawa watoto, tuseme local clubs zikuja, tuseme hapo Ahmed ame nani anaitwaje, Abbas amesema anataka kucheza namba hii, tuseme club kama Gor ikuje iseme tunataka kuchukua Abbas, tunataka kumwatch from age hadi age, ndo afike hapo, ndo uweze kumfikisha hapo, utafanyaje ndo aweze kuchukuliwa na tuseme club kubwa locally before tuangalie sasa majuu hapo? Narudi tena kuongea Kenya football iliharibiwa. Vipi? Mimi niko hata na generation kubwa au wakubwa wangu, wengine wako Kariobangi Sharks, wengine wako Mathare, wengine wako FC Leopard, lakini unakuta hata hakuna hata ball moja unasema acha tu congratulate huyu coach kwa kazi amefanya. Unaona? Sasa unakuja kukuta makocha wa mayouth wanafanya ni kama kazi ya punda. Unaona? Ni kama kazi ya mkokoteni, inanyanyua mawe, inapeleka nyumba kijengwa, mkokoteni nalala nje. Unaona? Sasa njoo sasa kazi. Mimi nilikuwa na mayouth kabisa. Ukiangalia hizo timu kubwa, sikosi hata wachezaji zaidi ya 20. Wanacheza huko juu. Lakini hawezi kuta hizo timu zinakuja, hizo timu kubwa zikuja timu. Acha tupasi hao wadogo because huko chaendelee na hii morale ya kukocha watoto. Acha tupebe hata watoto maballs. Hakuna. Sasa lakini CCM yetu kubwa ni hao watoto tu wasiharibike. Wasiende miazarati ama hii passion ama talent ya watoto tuifikishe basi next level. Unaona? Hao watoto wako na talent kabisa, lakini tunakosa tu hizo support ndogo ndogo. Hata hii ma clubs zingisema basi ebana hivi tunakamata kwa ma youth ya watoto because hao watoto tunyo watacheza ball. Because hao wakubwa hii level sisi tume staff. Sasa wengine watakuja, lazima kukweli nani? Kuna hiyo continuity. Sasa kama hiyo continuity tunataka ikue, muangalie huko chini pia. Hapa kwa watoto wanatoka, mnasaidia nini na watoto? Wengine wanakaa. Ndio tujenge pia boli yetu hii. So, back to, let's start with you, Zach. Again, you know, ukiendelea na mpira coach, unaweza waambia kubalance ball na kitu yote ingine ni ngumu sana. But naelewa hawa wanaweza balance ball na masomo. So, Zach, tell us about studying. You go to school? Yeah. Which school do you go to? St. Austin's. St. Austin's. And as time goes by, what will you like to study when you go on with school? Some physics. Physics. You love physics. I sucked at physics, just to say. What about you, Abbas? I'm in Kivesho school, and you know, with CBC now, the things have changed, so they're different routes. So for me, the route that I'd like to take is STEM. STEM. Kindly tell us STEM. Technologies, okay. Engineering and maths. Mathematics. Nice. So physics, engineering and maths, so you're already better than me. Mason? So I go to Consolata in Westlands, and things I would like to learn is technology, physics, and history. Nice. Physics again. I go to Stanley Mulislam in Westlands, and I would like to learn physics. Physics. Nice. All the best. Physics, I can tell you, CJ kwa raisi coaches, physics ilisubwa. But again, let me ask you again, which one is more fun, class or football? Football. There's no choice there. Nice. And you, Zach, you played once, you played for Arsenal. Are you committed to going back there again and playing for Arsenal again? Because we know Arsenal is a really, really huge club. We can see they've gotten back in the groove. They're challenging for the Premier League.
What will you do personally as Zach to ensure I go to play for Arsenal or you make it to the English Premier League? I assume I will make it to the English Premier League. So it's already in your mental setup that you will make it? Yes. And you'll be better than Messi? Yeah. All the best. And what about you? How do you balance the school and everything? And now you get to the Premier League and you get that number 8 of Bruno Fernandes. Okay, so you see, like, football, yeah. Like, we had a scout a while ago and he was taking players. So he chose around 5 players, but the only players that were chosen are players that could also perform in class. Okay. So as you perform in school, you also have to perform on the pitch. On the pitch. And you will follow both and you'll make it to the top. Yeah, so to enter the Premier League, like, I would need to, like, train those, like, how Bellingham trains. Yeah. You work to get to get those achievements that I want to become like Ronaldo. So you follow the training setup that they used to be a better player than them? Yes. And Ahmed? The things I would do to train like a football professional player, I would train, I'll sleep 5 hours like Cristiano, and I'll eat healthy. Like Cristiano. Yeah. And all the best as all of you push the dream, because we understand football is one of the biggest sports and everyone can make it if they're committed. Coaches, yes. Yeah, asante sana kwa kuja studio, asante sana kwa kuleta wanafunzi wako wa mpira. Na sisi tunataka uendelee na hiyo kazi, juu tunaelewa youth football kuprogress inaanzia hapa, wakiwa hapa chini. And kazi yako, experience yako, endelea kuitumia wajenge. Sasa maneno ya mwisho, hivi ukienda? Sisi tukua naambia tu bado tuna recruit vijana, tunatrainia Kileleshwa Primary, pia tukua na ngine branch Donom Primary, na tumeenda fungua nyingine Kikuyu Primary. Yeah. Sisi tunachukua vijana kutoka kutoka eneo yote. Unaona, kama utaweza tukufika kwa mazoezi, ukikuwa na talent, na hata usiwe na talent lakini ile passion, unaona? Hiyo bidii yako, tukiona uko na bidii tu na sisi ile uwezo kidogo tuko nayo, tutakupea vikozi tukujenge maisha yako ya baadaye. Bana kupush. Naam. Pia sasa sisi tunaomba all these guys, their dreams, you guys make it, because we love to see one of our own or four of our own doing it in the Premier League, okay? You can be like Messi, like Ronaldo, if you put your heart and mind to it, and I believe the four of you have the ability, right? And that is it for Soccer Talent Academy. You've seen the players are really committed and their dreams are big and their coach is experienced. And as we leave this segment, I'd like to remind you the question we had at the top of the hour. How many medals did Kenya win at the Paris 2024 Olympics? How many medals in total did Kenya win at the Paris 2024 Olympics? The winner, the person who gets this question right and the first person to answer, will win a cash prize of 2,000 Kenya shillings. All you have to do is go to the Y254 Facebook page, leave the answer in the comments on the post, and the winner will be contacted at the end of the show. Now we're going to take a short break, but we'll be back to talk about one of the martial arts sports, Taekwondo. Thank you. Let's get to a gold medal battle in the breaking.